Hello guys, karibu tena. Now you know with Kashindi, the one and the only, the best and the one and only in town. Leo, tumerudi tena na tena na tena. Karibu tena kwenye channel. Asante sana kwa kuendelea kusupport hii channel. Tunajua tumeenda for so long, lakini sasa hivi tume officially back na tutakuwa tuna drop 10 10 10. Karibu tena, this is Now You Know with the one and the only Kashindi. Today guest wangu ni ule ule, so wengine tena, Shabani Osee. Vipi bana? Poa. Mzima. Ah, tumekumisi kwa hii channel. Ah, siku nyingi. Yeah. Zamisha nini hapa kati? Ah, ni nzuri, tunamshukuru Mungu. Tu wazima kabisa. Why? Jitambulishe, kuna watu wapya labda wakufahamu, labda kuangalia video ya zamani. Jitambulishe ili wakujue. Watazamaji, naitwa Shabani Osee, NGENA is money. Yeah. Okay, this is one of the best interviewers ever. So today kuna long time tumefanya naye video, na hiyo video yani ime hit the top. Turudie tena mambo yetu, turudie conversation yetu. Yeah. Unaelewa? I mean, it's been a year. Ulikuwa unafanya nini hapa kati? Mwaka mmoja umepita, nilikuwa najitendeleza tu na mambo kama ya TV na unajua media. Sikukaa chini, sikupoa. Yaani niendelea kama kawaida. Okay. Yeah. So katikati hapa uliamua na ujikite kwenye media, kisha media ya Future TV kuzima, ama tu ulijua kwamba hapa Future TV niweze kazima, acha na mimi nijiingize huko? Future TV haikuzima, sema tu ya unajua vitu vyote ni watu. Ya nakuona watu wanakuwa waeleweki, mwelekeo sio mzuri. Ikabidi mimi nijiongeze, kuna hii mambo ni vitu ambavyo mimi napenda. Ni ugonjwa eh, unajua. Yeah, so nikaona ngoja niendelee tu. Bado ninaweza, so nikaamua kuanza vile ya. So bado upo kwenye Future TV ama tuseme tu ndo umekata manzima na unaendelea na channel yako peke yako? Oh. Nichagata kuna jamaa anaitwa Millard Ayo. Ni wengi wao wanamwangalia kama kioo. So jamaa anakuwa Klaus na anafanya Millard Ayo TV. Okay. So mimi pia niko hivyo na nafanya kwa TV yangu, lakini pia nasimama kama mwana Future TV. Okay, so TV yako kama wewe hapa juzi kati, sijui kama ni juzi kati, lakini hapa karibuni tumekuona umefanya tour. Tour, sijui kama ilikuwa tour nini, tuambie sasa wewe kama wewe ulienda tour kufanya nini, na niliona umepiga bonge sana la interview na watu. Yeah, nilifanya tour, nizunguka tu baadhi ya state na nilikwenda kufanya tu hizo interviews. Kwa sababu mimi napendaga kuwa nafanya interview na watu mbalimbali, sio kwamba tu pale ninapoishi ndio naojua wale wale. Napenda nifikie kila mmoja. That's why nilifanya tour, nikaenda Indianapolis, nikaoji watu, nikaenda Kentucky. Interview nizunguka city tatu. Okay. Louisville, Bowling Green na Lexington. Kote nilioji na mapokezi yalikuwa mzuri. Maya, inshallah. So watu ambao unakuwa na kawaida unawa interview ni watu ambao wanajulikana ama tu watu wa kawaida pe? Na mix, nafanya na wote kwa sababu ukizungumzia habari ya media, tuko hapo kuleta taarifa mbalimbali za watu wote duniani. Kwa wale ambao tunaweza kufikia, tunawafikia, haijalishi mtu ana gani, mtu yeyote tunafanya. So kwenye media ya Future TV usually watu wana interview wasanii wao ama nyiko nyinyi mnakaa mnafanya kazi kwenye media yako, kwenye channel yako, sijiona unachukua watu wa interview wa Future TV unawa interview. Imekaaje? Mna bifu ama tu? Amna, siwezi kuwa na bifu na ndugu zangu. Mimi ukizungumzia Future TV ndo chimbuko langu mimi. Ya nakumbuka for the first time niko Nyarugusu, president wa Future TV alinitafuta. Kipindi hicho nilikuwa nafanya mambo ya love story, ndio nilikuwa naigiza. Okay. Ya lakini at the end of the day alinitafuta, akanipa hilo wazo, nikawa ni nzuri, nikaanzaga mazoezi. Mwisho wa siku leo nimesimama kama Osee. Okay. Niko fresh kwa sababu ya Future TV. So naipenda sana. Okay. Hatuna bifu, na nafanya interview na Amri, mmoja kati ya wasanii wa Future TV. Nishafanya na Peldo. Yeah, na yetu kikutatu utafanya. So hatuna bifu, tuko bien. Okay. Yeah. So tuongelee kwanza wasanii. Kipindi hiko nilikuulizaga kuhusu nyimbo za wasanii, na kwa nini watu wa Marekani hawapenyi, ama wasanii wa Marekani hawapenyi, na kwa nini watizi wanapenya sana. Ukaniambia kwamba kwa sababu wa hapa waimbi kibembe, wajifanya oji sana, unaelewa, lakini watu wa Nyarugusu wanaelewa kibembe afu ndio kinapenya. Leo imekuwaje? Kwa leo nitasema watu wa Nyarugusu washaniangusha tayari, kwa sababu nyimbo zao zilikuwa zinapendwa, zinapenya. Lakini mmoja kati ya watu ambao wanalaumu sasa hivi
nipo lakini siwezi kulaumu sana kwa sababu mambo yavi naendaga na upepo. Ya lakini upande wa nyimbo za Nyarugusu zimepoa sana, wasanii wana tonight song. Ila ninavyoona kwa mtazamo wa nje wa rakaraka kama mziki umehamia hapa Marekani kwa sababu wale wote wasanii wa kule washakuja kuja na wanajitahidi tunapiga hatua. Sasa uone una vibe ikoje hapa. Unaona before mziki umekuwa vibe kisa wameimba kibembe. Lakini siku hizi naona wale ambao walikuwa wanaimba kibembe wanazimba tena Kiswahili. Wewe unawashauri nini? Mziki ni kitu ambacho yani kinaenda tu na vibe. Kwa sababu wimbo kuwa hiti naona sa ni mapenzi tu ya Mungu ni kubahatisha na kwa sababu hata hivi watu wanyarugusu wanaimba kibembe lakini kuna nyimbo haziendi. Ya kwa ni vibe tu watu kibatisha zako Mungu anasaidia inaenda kama unaona founder tizi yule mdogo wetu alipenya dogo kwa Kiswahili tu so kwa mziki sasa hivi ni mimi naangalia tu kwamba kibatisha zako ukipendwa umeenda huo. Yeah. Umegula? Ah nishakula. Bona vibe kidogo umepoa poa ni? Ah sio tena tuko bien. Poa. Yeah, sijui nieleze vipi lakini niko fresh, tuko bien. Okay. So turudi kwa founder. Umeongelea founder. Ni nini sasa? Kipindi kwa founder anatoka, mtoto ame, yani amekuwa hai. Yani yeye kutoka kwake tu mtoto kapenya kweli. Mara huko anaongeleka, mara huko hadi WCB mamua tena kumuita, sijui na nini. Lakini tukiangalia kwa sasa hivi founder yani asikiliki, ni kama vile kazima kweli. Wewe unaonaje hiki? Niseme tu ya ukiangalia kimtazamo wa nje yuko kimya kusema kweli. Ya lakini sometimes tunamwona Instagram na posti mara picha. Ya ila dogo nakumbuka alivyofanya zile interviews pale Wasafi, aliahidi watu atasoma nini. Na nilivyoongea nao mimi wakasema kwamba wanapambania masuala ya shule kwa sasa hivi. Ya lakini zile nyimbo ambazo alipewa ofa shaka zirekodi. Kwa hapo anachokipambania ni zile asome kwanza kimaliza masomo then atarudi. Kwa hiyo mambo ambayo yanafanya dogo kimya sasa hivi ni masuala tu ya shule ndio wanayafuatilia sana. Wewe unadhani kwenda kwake WCB yatatoboa zaidi ama ndio tutegemea sasa mazima kabisa? Kwanza ukifika WCB ni label kubwa, lakini pia ni media kubwa sana Afrika. So kwenda pale ndio kwanza alivyotangaza tu na Babu Tale kilikuwa kitu ambacho kilifanya watu wengi kushangaa wakamfuatilia. Kwa kufika pale kulimuongezea dogo kitu kikubwa sana kupa umaarufu. Kwa kufika Wasafi sio kuzima, kufika Wasafi ni kwenda mbali zaidi. Okay. Yeah. Sasa kipindi hiko founder alikuwa anaenda shule, anafanya mziki, anaenda shule. Lakini kwa sasa, yani tunaona kama wana focus tu kwa kitu kimoja afu anaacha mashabiki gizani. Unaelewa? Una kipi cha kuwaambia wao? Wafanye ili mashabiki nao wawe na furaha. Yani na mashabiki nao waone kama huko na sisi tuna yani tunapendwa huko nje. Yeah, ni kizuri ni kwamba mziki unakuwa ule ule kila siku. Ni focus yako. Mimi naamini dogo akirudi akimeza ambayo amemweka kwa kimya, watu wataendelea kuinjoy muziki wake. Wewe wapole ya. Okay. Osee. Kipindi kwa bana tumefanya interview, right? And then ukagusia kwamba wasanii wa hapa hawana talent kama wasanii wa TZ. Unaona kawachana sana akina Peldo, akina Amri, kwamba waimbe kibembe zaidi watapenya. Sasa Amri squeezy katoa EP na album na kila kitu. Una kipi cha kumwambia? Lakini kibembe ama endelee kuimba. Ya ukizingatia tu kusema ukweli, kipindi gani ilikuwa niko nimesema ukweli. Kwa sababu ukiangalia wimbo ambao Amri amshikisha flow na Rebo ulikuwa kwa lugha ya kibembe, lakini japokuwa flow alimba Kiswahili. Ila ule wimbo ulifanya vizuri sana. Na hata leo kuna ukiombea what is your favorite song, atakwambia love story ya Amri, Rebo na Follow. Kwa so ni kitu ambacho kiko cha ukweli. Ila namshauri aendelee kuimba muziki wote, awe na mix. Kwa sababu unaona hata EP yake mapokezi yalikuwa mazuri. Ya akafanya video na Chocolate, mambo mazuri sana.